if you could actually, in your wisdom, cooperate the clergy, many of them are professionals in different spaces, we can make your work so easy. The things that have been spoken about our officers who go through stress, we can put a lot of input so that we make sure our officers who are our brothers, they don't strain. We have the expertise that we can bring on board. Lastly, how I pray that we bring on board our young people, tulete vijana wetu pamoja, tuanze kusungumuza na wao. Kwa sababu vijana ndio the greatest population in this country. Tukiwaleta pamoja, tuwaonyeshe ya kwamba this country belongs to them and they are the future leaders, wasiichome. It is important for us. Parenting is important. We have to take care of our children. Now, Deputy Governor, hao vijana wamesemekana wanakunywa pombe na kufuta vitu. Pale Kajiado North, kuko na stadium imekaa ikarara. Hakuna kile kimefanyika. Now, Rekasasi, if those facilities can be worked on, sir, then we can engage our young people into sports. Even we can make sure they are able to bless you, na upeleke salamu kwa rais, na umwambie ya kwamba aendelee kujenga makanisa nyingi, kwa sababu pia CS wewe ni mtoto wa bishop. That's why tunakupenda sana na wewe ni mkarimu. Asanteni. Asante bishop. Waziri wetu, all protocols observed. Kwa majina naitwa Emily na mimi ni mkaaji wa hapa. Mimi nina mambo mawili peke yake. Ya kwanza ni kwamba sisi Kajiado tunashukuru sana tuko na amani. Na amani yetu inasababishwa na watu kukaa pamoja kwa umoja. Na ile amani yetu imetaka kutingizwa kidogo, yenye tumesikia ni encroachers kutoka Mlolongo na Nairobi. Tunaomba ya kwamba mtuangalilie hiyo mipaka sana, maana hatutaki watu wakisumbuka wasumbue amani yetu sisi hapa Kajiado. Ya pili ni kwamba tuko na shida ya watu wa scrap metals. Saa hizi tunapokaa tunaogopa sana, maana unaamka asubuhi hauna gate. Gate imeenda na wenye wananunua hizi scrap wako hapa karibu na sisi tu, na tungependa ya kwamba wachukuliwe hatua kali sana. Hata saa hii kiwanja yetu stadium haina waya, imechukuliwa na watu hao wezi wa scrap metals. Ningeomba ya kwamba tuangaliliwe, manake tunaogopa hata sufuria zetu zinaenda, sahani zimeenda, vikombe imeenda. Jamani, situangalie. Angalilie hiyo mahali. Jambo lingine waziri ningependa kuongelelea ni CS Murkomen, DG wetu, waheshimiwa Memusi, Mamai, Parashina na MCS na viongozi wa usalama wote na wananchi wenzangu, machiefs, hamjambo. Kwa leo niko na furaha kubwa sana kuweza kuwakilisha walemavu katika jukwaa kama hii, na ningependa kwanza nikurudishie waziri shukrani kubwa sana kama mwakilishi wa walemavu Kajiado, kwa sababu sio jambo rahisi na sio kawaida sisi kupatiwa nafasi kwa jukwaa kama hii.
tunasema asante. Na ningependa dakika moja niamshe wenzangu, tuko wengi na kwa sababu walemavu oe. Wale wote wako hapa simameni tafadhalini tuweze kushukuru waziri wetu. Walemavu in the house. Yes. Kwa hiyo waziri nasema asante, na pia ningependa bwana DC, ningependa tu kuomba radhi kwa sababu sisi huwa afterthought. Hata hii kupata hii nafasi ni mimi nimejitafutia, hamkuniandika kwa list na nimetoka all the way from Magadi. This is very sad, waziri, na I am here to say as a person with disability, it's not a privilege, it is our right also. Please let us be inclusive as much as possible in all platforms as persons with disability. As an advocate of persons with disability right, from Magadi Ward, from Kajiado North, Kajiado West, I advocate for our rights. And here I am as a woman with disability. We have that person amekuwa mentioned na everybody here, Lord Gali. Na hii ni mara ya pili nimetaka kuongea wakati tulikuwa na PS sikupatiwa nafasi. Leo niko hapa. Mimi kama mlemavu niko na huzuni nyingi sana. Nasononeka. Magadi siwezi fanya activities zangu kama mwanamke mlemavu nikijua Lord Gali atanitokea wapi. Huyo rapist atanitokea wapi? Kwa hiyo sisi kama watu wenye tuna advocate for our rights, tungependa sana IG na waziri hapa muweze kutusaidia. Kwanza huyo mtu akuwe arrested. Kama Magadi na Lang'ata was ni a Verge County, sub-county. Asante Mama Halima. No, amesikia because ilikuwa imerudiwa tena. Niruhusu tu niongee kama wale wengine, hata kama ni dakika 5. I have my right to talk, Bwana DC. Thank you so much. Na si kwa kupigana, naomba kwa unyenyekevu. Sisi kama walemavu tunaomba kwanza huyo Lord Gali, kwa sababu Kajiado West ni county yenye ni kubwa sana. Kama ameshindwa kushikwa, tunaweza kupatiwa sniffer dogs, choppers zenye zitakuwa standby akikuwa spotted, ili na personnel officers wa polisi waweze kuwa wengi kusearch huyo mtu. One person cannot make the whole sub county fear and live in fear and threats as an advocate for our rights. And also, Bwana Waziri, mimi leo nasimama hapa. Bwana IG, tuko na police stations zote zetu country mzima. Saa hizi siongei kuhusu Kajiado. Ningependa kwa ofisi saa zile tunakuja kureport shida zetu kama walemavu. Kama advocate of gender-based violence on persons with disability, saa zile tuna report, tukue na column yenye inaandika PWD case, ili tukicollect data zetu kuweza kuona tutasaidika vipi kama wamama wanaodhulumiwa kijinsia, tuweze kujua ni ngapi cases ngapi zimekuwa reported. Tukienda station tunaambiwa hatujawahi waona na we report. Mimi ni survivor wa GBV, na mimi nikisimama hapa nikiripoti, wakati niliripoti sijawahi ulizwa we ni mlemavu, na haijawahi andikwa, kumaanisha hatutawahi pata hiyo data saa zile tuko kwa maisha yetu ya hatari. Ya mwisho, mimi natoka Magadi Ward, na Magadi Ward ni wewe ulikuwa waziri wa barabara, na leo ni kwa unyenyekevu, sisi watu wa Magadi, barabara ni challenge sana kwetu, na najua waziri kwa uwezo wako unaweza kutufikishia hiyo ujumbe ili tuweze tukapata nini? Tukapata hiyo nafasi ya kutengenezewa barabara. Ya mwisho, ningependa inclusivity kama waziri uweze kuemphasize hawa machiefs wetu wote, ACCs na all protocol observes waweze kutujumuisha kwa hizi platforms, kwa sababu tukienda kuitisha hizi nafasi
inakuwa ni kama tuna gombani, tunaitisha nafasi zetu. Leo tukitoka hapa, na mimi kama advocate wa persons with disabilities, napenda tuweze kuona hata chief mashinani akiwa na baraza ameniweka nikiwe na kipao mbele ya kuongea, sio mimi nimeenda kumuomba ama nikimuomba niambiwe kama Said dakika moja, kwa sababu we also have issues and we are human beings. That is a human right, and if you don't give me that, you are violating my rights as a human being. Yes, thank you so much. Na waziri, mimi kama mtetezi wa haki ya kina mama walemavu, ninaomba tafadhali ututafutie siku yetu ya walemavu ili tuweze kuongea ama Halim niambiwe nikuje hapa kujiombea, tukae na wewe tukueleze changamoto zetu kama walemavu, hata kama sio wa Kajiado, wa Kenya. Thank you so much. God bless you. Na sisi Waislamu tumesema tunapenda rais. Mimi nilisimama kiti ya women representative Kajiado kutoka jamii ya walemavu, na pia hatupendi maandamano. Tunasema Kajiado tunataka peaceful. Thank you so much. Maandamano ni right yetu, lakini sio ya vita. Thank you. Asante, tuingia Mama Halima makofi. Sawa sawa. Bwana waziri, utatusamea sisi watu Kajiado tunapenda maneno, lakini sisi tunaangua bando. So nitaomba nyinyi wote tusimame ndio tuweze kukalimisha bwana waziri ndio aweze kuaddress one point. Asante, asante bwana waziri. Wapi sound? Hello? Hey, improve on your sound. Aya, tuinue mkono hivi hivi. Aya, twende this side. Aya, turudi this other one. Aya, tushike chini kidogo. Aya, juu. Aya, tuketi kidogo tu, tutamaliza saa hii. Aya, congratulations kwa mazungumzo mazuri, na kubaliana na mama mwenye amemalizia kwamba all categories ilifaa kuongea kwanza: business, youth, women, persons with disabilities, religious organizations, wazee, alafu sasa kuchangia wale wote. So that was an oversight, mama. It was an oversight on our part, and I apologize on behalf of our team. Kwanza ningependa kusema asanteni sana kwa maoni mazuri sana and very very incisive points. Number 2, poleni kila mtu angeongea leo. Nimeona kulikuwa ni bado watu wengi wangefaa kuongea, na hii inaashiria tu kwamba chiefs na assistant chiefs wenye wako hapa na county commissioners, ACCs, hii inaashiria kwamba Wakenya wanataka vikao ya kueleza mambo yao kwa serikali. This is so meaning mkienda ground, create time for them. Muite baraza ya nyumbani na msikize watu. Si lazima muongeleshe hawa, msikize na kurecord na kutuma na kusema hii ni ya hii ministry, hii ni ya hii ministry, hii ni ya barabara, hii ni ya wapi, hii ni ya nini. It's important to give, nyinyi ndio sura ya serikali kwa mashinani. It's good to create time to listen to the views of the people and to send them. In fact, hata wale wanasema tusikize vijana. Hakuna njia nyingine ya kusikiza vijana ni kuita baraza kama hii. Na kuwasikiza na kuchukua maoni yao, alafu tujaribu kutekeleza. And this is also a good lesson for us as even political leaders. Mkono ile mkono, alafu tunawaongelesha. It's also important sisi tuende baraza ya nyumbani na tusikize tu watu. Sikiza na kurecord na kuagree, sema ni shule leo, ni wapi. This is ni kusikizana, hivi ndio itaweza kutupeleka mbele. Ndiposa tuko na jukwaa la usalama. Kiini yake zaidi ni kusikiza. Na tumerekodi ile mmesema. Na tutajaribu kila liwezekanavyo. All the time when I come here, when I come for any baraza like this, nimepata mambo ya barabara, napata sa health, I make sure that before nilale,
nimeenda WhatsApp group ya cabinet, niambie kila minister kazi yake ilikuwa ni gani, watu walisema nini, fuatilia hii kwa Kajiado, fuatilia hii. Kwa mfano sasa nikifika, nimeambia watu wenye wanapika picha, wapige picha hii shule vizuri, ile roof yake ni asbestos. So nikifika natumia waziri Ogamba, nimwambie tafuta pesa uende ungoe asbestos kwa Olkajiado High School. Si namna hiyo? Hiyo ndio uzuri ya kutembea na kuenda kusikiza watu kwa mambo mashinani. Sio yote lazima ifanywe na wizara yangu. Sisi tuko na kitu inaitwa collective responsibility. Ya ukifanyia kazi serikali, unafaa kusikiza mambo yote yenye wananchi wanakuambia, sio tu yenye inahusu kwa wizara yako, na ujaribu kusaidia rais kuhakikisha mambo ambayo yana affect wananchi yanaweza kushughulikiwa. Kabla sijajibu yale mmesema kwa ufupi, alafu nipatie viongozi wetu, alafu tumalize. Mimi ningependa kusema kwanza yangu kidogo, kwamba kweli mmesema yenu mingi, lakini mwajeni niseme yangu also kidogo. Kwanza, tuko hapa kama security team ya Kajiado yote. Sisi ndio viongozi ya mambo ya usalama kwa Kajiado. Ukweli ama sio kweli? Watu wa Kajiado saa hizi wakiwa Magadi, karibu Lake Natron huko, na wakiwa huko Oloitoktok, ile kona ya Amboseli, kutoka Namanga mpaka pale Kitengela mpaka Ngong, wanajua serikali iko headquarters. Na wanajua si kweli namna hiyo, na wanajua shida zetu zote, ile imetusumbua kila wakati inaisha leo. So sisi ni watu wakubwa sana. Ukiwa assistant chief, OCS, wewe ni mtu mkubwa ACC. So kabla hatujasema mambo yetu ya welfare, ya gari, ya nini, ya promotion, ya salary, ya mambo yote, kwanza tuko hapa kama wafanyikazi wa serikali kwa sababu tulitafuta hii kazi. Tulienda interview, tulienda recruitment, na siku yenye tulikuwa tunatafuta tulisema tuko tayari kutumikia wananchi. Kuna chief ama assistant chief ameandikwa mwaka jana hapa, ama miaka 2 iliyopita, chief, assistant chief kunao recently. Na hata kama ni moja tu. Simameni tu. Okay, very good. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Very good. Wangapi bado hawajapata salary? 1, 2, 3, 4. Very good. Ketini. Nyinyi mliandikwa juzi. Mlikuwa mnajua chief ana ofisi. Chief ako na pesa kidogo ya administration, ya inaitwa nini, AI. Chief ana motorbike, lakini bado mliapply kazi ya chief. Ukweli ama si kweli? Na hata mlisumbua. Saa yote unatafuta mbunge, unatafuta DCC, unatafuta county commissioner, unamwambia mimi niko tayari kutumikia wananchi. Unaambiwa hakuna motorbike, unasema nitakanyaka mguu kila kona. You know, I am ready to serve. Hawa askari wote hawa hakuna mwenye ameandikwa juzi, because kufikia OCS umefanya kazi miaka mingi. Lakini siku ya recruitment walikuwa wanasema nikipata tu hii chance niko tayari kwenda Mandera, niko tayari kwenda Ileret, niko tayari kwenda Kibish na kutumikia taifa langu. Na alikuwa anajua salary ni kidogo. Unamwambia hii kazi ni salary kidogo, anasema hapana, sio salary, I want to serve my country. Sasa saa hizi wakati mtu ameingia ndani anaanza kusema hakuna gari, hakuna motorbike, hakuna ofisi, tunasukumwa mbali, tunafanyishwa kazi, hakuna police station. So kitu ya kwanza tusisahau, tuliomba kazi na tulijua ni kazi gani, na tulijitolea kwamba tutafanyia wa Kenya kazi. So the first thing you must know in your heart is that you are called to serve. Please serve the people of Kenya. Serve with all your heart. Before you give all these other excuses, remember that there are other people who are dying the way you are dying that time to get an opportunity to serve. And you must do
do everything humanly possible in the most difficult circumstance to innovate, to be creative, but eventually the job must be done. That's why ule OCPD ule wa Ngong huko, ule wa Kajiado West, alianza na kusema the work must be done and it will be done. Alafu sasa akasema kuna mashida. Asante. Nilifikiria atamalizia speech yake hapo, akasema haya. Akasema I have 8 issues of concern. That is the spirit. You must first know that after all these things I have said, kitu ya kwanza kazi inafanyika na lazima kuwe na success. So that then the people who are depending on us. Yesterday tulikuwa na mheshimiwa Ole Kaparo akasema kuna verse kwa Biblia inamsumbua. Inasema yule ako na mingi anaongezewa, na yule ako na kidogo ananyang'anywa, hata hiyo kidogo inapewa mwenye ako na mingi. So nikamwambia, nikaona imemchanganya, na kwa sababu nilienda Sunday school nikasema wacha nimueleze hiyo, na nataka niwaeleze nyinyi pia hapa. Unajua the parable of the talent inasema kuna mtu alipewa 5 talanta 5, mwingine 3, mwingine 1. Ule wa 5 na mwenye alimpatia na the boss akaenda safari. Aliporudi ule wa 5 amemultiply yake mara 2. Akaambia well done, I will give you to lead double what you used to lead. Kama wewe ulikuwa ACC, sasa wewe utakuwa utakuwa DCC. Haya, wa pili akapewa 3. Akaambiwa alikuwa assistant chief, akatumia yake, alikuwa chief akatumia yake vizuri, amepandishwa amekuwa ACC. Lakini kuna mmoja alipewa kamoja kama vile Jelda, ama ilikuwa ni assistant chief. Akasema huyu mtu anataka tu benefit kwa mahali ambayo hata ajeacha. Huyu mtu anataka vitu ya bure, mimi siwezi fanya chochote, huyu talanta yake nikalie. When the man, the owner of the talents alipofika, akachukua ile talanta 1, akasema afadhali kuongezea ule wa 5 because aliongeza kwa 10 kuliko huyo mtu anakaa hapa anasema sina gari, sina motorbike, hakuna AI na hakuna kitu anafanya. Anasema ngoa hii, wacha tuongezee ule mwenye anaweza kutumia yake. Umeelewa? So it's important, and I tell even young people, even very young people, I tell them, my first job nilipewa internship after having 2 master's degrees. Nikaingizwa kwa job ingine. So nilikuwa nimekuja na kiburi kidogo, nikasema master's degree 2 ya law, si nikiingia tu mahali popote napewa job. Nikaenda interview hapa nikakosa, nikaenda ingine nikakosa. One day a friend of mine akaniambia kuja, niko na job lakini hailipi sana, inalipa tu 20,000, kuja nikupatie. Nikaingia pale nikafanya hiyo, na akaniambia fanya tu kwa roho yote na usiangalia hata wewe ni nani. Nilikuwa nafanya junior to people who are, nimesoma sana lakini nilikuwa nafanya kazi ya chini huko. Because I did it so well, in 3 months ilikuwa imefika 50,000. In 6 months I was earning 200,000. And after that nikataka kutoka. Nilikuwa naambiwa no, nikupembelezwa niongezewe ndio nibaki. So I always tell young people, if you become faithful with a little, it give all. And people know. Tukitembea like this, unasikia watu wanasema, unaona hiyo OCS? Waziri, huyu OCS? Ambia IG apromote mtu. Na mkipromote abaki hapa. Akue OCPD lakini abaki hapa. Because people can tell the job you are doing, that you are doing from your heart. So there's a blessing that comes also by you doing this job. Number 2, we have to know that we have a challenge. The biggest challenge to service delivery is corruption. Na unajua corruption kwa watu wengi wanafikiria ni ile EACC investigate, mtu ameiba billions of money, there is isijui nini. Corruption tu ni tumeweka roadblocks kutoka Namanga mpaka Athi River, and in all those roadblocks
bangi inapita, adulterated alcohol inapita, ile chako limechomwa inapita. So watu wanajiuliza, hii bangi inapita, hii adulterated alcohol inapita, hii mambo ya chako inapita. Kwa nini? Why do we have all these roadblocks? Haya, tuko na traffic police. Na mtu akiweko kwa traffic, hataki kukuwa transferred. Anataka tukubaki pale kwa traffic. Many of the complaints IG anapata ni kusema, na these MPs, oh, kuna mtu yangu anaomba, alikuwa traffic pale Bisil, ametolewa kwa roadblock, anataka tukurudi roadblock. Hata upewe promotion, anasema sitaki promotion, narudi kwa barabara. So tumeulizana, hii mtu hataki kutoka barabara, ni nini hii iko hii barabara? Kumbe anangojea bodaboda, ako kwa payroll. Bodaboda akimaliza siku, hata kama ametengeneza 500 shillings, lazima alipe yeye 300. So watu kwa local hapo wanasikia mbaya, wanasema serikali ni mbaya, imeibia watu, it's very corrupt government. Chief kabla hajasainia mtu hata kitu, hata recommendation letter tu ya kusema mtu anatoka hapo, hata ya kitu ya succession, anasema lete ya kalamu. Hii shamba ni kubwa sana, lete kitu ya kalamu. So you see, sasa wananchi wanasema hii serikali ya Ruto ni mbaya sana. Unauliza ni mbaya kwa nini? Corruption iko juu. Machiefs wanabeba pesa. Sijui polisi wanachukua ongo. Lakini Ruto wako huko Nairobi hata ajui pesa imechukuliwa hapa. Lakini raia anaona hakuna kona ingine, ni ballot paper tu ndio inaweza kutana na huyu mtu. So we need, if we are going to change our country, ni sisi wenye tuko hapa. Na unajua we are advantage because we are cross cutting. Sisi ndio tunafanya enforcement. So when in other ministries, if you are clean as a DCI officer hapa, then you can arrest wale watu wa lands wanafanya fraud, because you have the power to arrest them. If you are clean as a police officer here, unaweza mwaga changa yenye inapikwa kwa sababu wewe uchukui pesa kwa mama bima. So this is something that we must deal with. And I have reports. There are some people hata pengine wako kwa report ya security. Nasemekana hapa mashuru hapa na hii border ya kwenda Tanzania, wewe ndio una facilitate bangi. Wewe una facilitate illegal immigrants, trafficking ya persons. So we have said, if we find you doing these things, we will not transfer you. The IG will fire you as you go through processes yenye inafanyika huko. If you are a chief or assistant chief, unaama ukiendanga. Alafu uende ufanye kesi yako, usonge. In any case, watu wengine wengi wataandikwa kazi hapa. So if we don't clean our ministry, we will continue being ranked the most corrupt ministry. Kwa sababu ya ile mambo tunafanya kwa ground hapa. Please, let each one of us go and take our job seriously. And let me say this. Hakuna crime inafanyika. Let me put it even more graphically. Hakuna pombe haramu inauzwa kwa any place in Kenya kama OCS hajashikana na chief kuhakikisha hiyo pombe inauzwa kwa hiyo area. Hakuna? Kwani inauzwa kwa mass? Kwani chief, kuna chief ajui nini inaendelea kwa location yake? Kama chief ajui, huyo mtu hafai kuwa chief. Na chiefs mnajua kila kitu, msidanganye. Mnajua kila kitu. Ukiuliza chief saizi nani alilala wapi? Wanajua nani alilala wapi na alitoka saa ngapi kwa ile village, kwa ile location yake. Hiyo ni ukweli. Hata chief ukiuliza hii mtoto ya nani, anasema mtoto ni ya nani, lakini nani anafikiria ni yake. Ni chiefs ndio wanajua. Kama nyinyi mnajua hiyo mambo yote inakuja kuwa bangi na pombe, si mnajua penye nani anaendelesha hiyo maneno? Let us go back to our locations and let us help our people. The advantage ya kuwa chief mwenye anatoka mahali fulani umezaliwa hapo is that those are your people, and that is where you will retire. You need to be patriotic enough to serve your people well. And that's why watu wengi wamesema hapa, we want chiefs wakuwe objective. Na hiring ya chiefs ikuwe objective.
Shida yenye tuko nayo siku hizi, mheshimiwa anakuja, anajua ako na elections. Anajua akishachukua chief, hiyo location kura imeshakuja. Because chief atampangia. So mheshimiwa anakufa akiomba chief mwenye atapewa anakuja kutusumbua huko Nairobi. Mimi nataka ACC, DC, County Commissioner. Kazi yenu ya kureongomea nani ndio chief mzuri, usijali. Wewe hata kama ni number 3, ukora imefanywa ikawekwa imefika number 3. Wewe niambie tu mheshimiwa anataka number 1 lakini number 3 ndio atasaidia wananchi. Tutajua vile tutafanya hiyo ukarabati ikuje huyo number 3. Si all the 3 have qualified. Lakini tukifanyia siasa mambo ya chiefs na assistant chiefs, nchi itakuja kupotea. What will happen kama mbunge ameshindwa? Akishindwa kwa hiyo elections, what will happen? Let's get the chiefs objectively. Na waziri akitoka, kama waziri atakuwa kupick chiefs kwa Kenya, na wakati atatoka, what will happen to those chiefs? Loyalty should not be on individual. Afadhali hata wale wazee walisema hapa, consult na sisi na consult na wananchi, tuchukue chiefs ambao utasaidia wananchi wafanye kazi yenye wananchi wanataka. Tusitumie waziri mwenye ako ofisi siku hiyo, ama tutumie PS mwenye ako siku hiyo, ama tutumie mbunge mwenye ako siku hiyo. Let us be objective in getting the right chiefs. Na hiyo umesikia county commissioner plus the deputy county commissioners, let's recommend people for posterity. Wewe huwezi kuwa deputy county commissioner forever hapo. Recommend watu wenye watasaidia wananchi, wananchi wafurahi, ndio wananchi pia watajivunia kwamba wamepiga kura kwa wananchi. Najua mpigi hiyo makofi, hata kama najua most of the senior chiefs hapa walikuja vizuri. Ama mlikuja na wanasiasa? Lakini haijalishi. Hata kama ulipitia mlango ya mbele ama nyuma ama dirisha, wewe ni chief sasa. Fuata maneno yenye niliangalia mambo ya chief. Ile maneno nilisema hapo awali ya kutumikia watu. Unaweza ingia hata mbunge akusaidia, lakini umwambie sasa serikali inataka tuende namna hii, lazima tuende kwa njia hiyo. Na sijasema ati wabunge are not objective. 80% are objective, 20% wanachunga kura. So lazima tu balance hiyo 20% ya siasa. Hata mimi nilikuwa senator, nikiambiwa tafuta mtu anainoi hiyo kona nimezama, nitatafuta mtu mzuri alafu niambie si nimekusaidia unisaidie sasa, nimemaliza yako maliza yangu. So it is important to know that politics, there is nothing called objectivity kwa politics. Politics is about interest and partial interest, and we must be able to protect our own people. Now, kuna maneno mengi mmesema hapa yenye mnataka nijibu. Nitajibu tu kidogo in summary. Kwanza, nitaanza na mambo yote yanayohusikana na welfare. Welfare yenu, kuna mambo yenye niliwaambia ishafanywa na kuna yenye istafanywa. Kwa maaskari wetu, we have agreed. We want to build police stations. It's embarrassing. 60% and above of the police stations ni colonial type. Colonial. Mimi nilikuwa naambia my friends kina Memusi alia tulipokutana huko. Mimi nilikuwa Senator Elgeyo Marakwet for 10 years. Lakini sikuwa najua police station iko aje. Nikakuwa waziri 2 years sikuenda hata kutembelea ni police station. Nilipokuwa waziri wa interior ndio macho yangu ikafunguka. Nilienda police station juzi Sunday ya next ward kwa county yangu. Nilishanga. Room 2 ilijengwa colonial type. Room 1 ni ya OCS, room ya 2 ni chief's office. Kwa sababu hakuna mahali pa kuweka suspects, wameweka kachuma kwa chief's office hapo chini. Wakapigilia chini na kuweka cement. Unaona ile chuma yani hooked imewekwa hapo. Wakipata maabusu au suspect wanakuja kufungia hapo. Chief ana sign papers, lakini kuna mtu hapa anaweka hapa anangojea kwenda kotini kesho. Usiku chief akienda sasa inakuwa proper cell mpaka kesho. I was very embarrassed. Kaenda ingine next door ni ambao. Nikajaribu kuuliza IG yake, kumbe hata ya IG ni nikakumbuka nikauliza DIG wa polisi akanitumia yake huko Chepterwai huko ni police station ya 1960.
Nikauliza, so mpaka jana juzi niliwaambia IG itisha picha yote ya police stations kwa Kenya. OCS mlipata signal? Mshapata? Mnapiga picha? Msipige picha mzuri, piga hiyo tu vile iko. Piga all those police stations tunataka tupate. Tumekubaliana lazima tutafute pesa in the next 2 years, half of the police stations must be built afresh. Ikuwe properly. IG tayari amedesign. So tuko sasa na police station mzuri, iko na cells karibu 5. Iko na cell ya women wakubwa na women wasichana wadogo. Male wakubwa na vijana wadogo. Alafu iko na ingine ya transgender nawekwa hapo. Transgender ni nini? Ni kama nyinyi hamjui hata, lakini iwekwe kwa design iko hapo. Alafu sasa hiyo sasa police station itakuwa ni station yenye iko na respect ya human rights. Ama namna gani? Ofisi ya records, ofisi ya OCS, ofisi ya DCI, ikuwa dignified place. Rais ametupatia 17,000 houses ya police. Hiyo itajengwa na housing. We are looking also for the resources to make sure that we build police station. We should be in the next 5 years, all police stations should be modern na ni mambo ambayo yenelete dignity. It's embarrassing. Hata counties ilikuja juzi 2012 iko na sub county offices kila mahali. Sasa mimi najiuliza, hata OCS akifanya kazi hapo sana najiuliza, hii serikali inaniambia nichunge sijui building kubwa hapa, tumejenga dam hapa, tumejenga hapa electricity sijui what, tumejenga, lakini police station ni ya 1958. Unakaa hivi unaongojea ni kama itaanguka hata roof. Ingine ina leak, inguje nafanya ni. Leteni hizo mapicha, I know what to do with those pictures. I must show all these leaders ndio waweke pesa kwa police stations ya Kenya mzima. Na mimi pia nimeamua tu nichange harambee kidogo na marafiki yangu niende nichenge yangu ya nyumbani nikingojea hii budget yenye tunatafuta nijengange. So Memusi, Mamai, wewe Parashina, tembelea police station yako. Huwezi jua, unaweza retire, uende nyumbani, alafu ukora ifanyike around hapo. Unajua sasa wewe ndio utakuwa na mali kidogo. Wewe ndio utaibiwa nini. So kama hakuna police station ya kupeleka mtu cell, unataabika kwa your own retirement. Na pengine utakosea kidogo, utawekwa cell. Utafika huko hiyo cell hata hakuna mahali pa kukaa. Na bado mko siasa, huwezi jua. Parashina vile unaongea sana, serikali nyingine inaweza kuja ikuweke cell. Afadhali cell yako ikuwe ni ile mzuri. Kwanza wale wana insight watu hapa, nataka nione wakienda cell karibuni, nitasema wapelekwe cell yao huko karibu na nyumbani, wenye wanaleta ukora. Kwa hivyo, let me say this, we must build good police stations. That is I wanted to emphasize, and we are beginning now to make sure that we build good police stations. I want to thank the members of parliament wenye wamejenga already a number of them, na tumekubaliana nitakuja kufungua, but we need to build more police stations. Pia mambo ya promotions, we have agreed kwamba it has to be fair. IG ashaambiwa tayari ni ada chukua la usalama, akitaka kupromote mtu kwa merit na ako police station ni mzuri kuconsult the OCS, because sometimes OCS ako na mtu mwenye more qualified, alafu ule mkora ako chini anapata merit ule mzuri, alafu huyo anamwambia OCS nilikuambia nini? Unaona sasa nimeshasonga, ina demoralize the other officers. We have to do it na wenzenu walikuwa wamesema kwa kwingine. Pia mambo ya transfer. Tulisema mtu asikae one police station 20 years, 30 years. We need to know that 3, 4, 5 years mtu amemove. Na mtu asikaa especially operation area. Hata mtu anasakaa Kajiado hapo for longer. Lakini operation area uko border where there is operations, banditry, nini, watu wasikae sana, because hiyo inachangia pia kuzoeana na also mental health challenges when someone is in operation area. It's already in police policy kwamba miaka yako ikianza kufika 50 unasonga unapelekwa karibu na nyumbani, uanze kuzoeana na watu yako, muende muelewane, ujue mambo ya nyumba 10, ndio retirement ikikuja inaenda polepole. Na tumepata wengine wakikaribia nyumbani wana resign, wanakuwa chiefs, wanakuwa assistant chief, akiendanga kuretire kwenda nyumbani. Kwa hivyo that must be also supported, that's a policy. IG pia also already communicated kwamba all police officers 53 years
kwenda juu, ambao wamestagnate kwa rank, bado ni constable kwa hizo miaka yote ama corporal, anapromotiwa on merit ndio waende wasonge juu. Ilikuwa 53 lakini jana ametangaza from 50 and above wote wakuwe promoted, ndio encourage most of those police officers who have stayed for a long period of time, as you go towards retirement upate nafasi ya kwenda kuserve, at least ukuwe recognized. Kwa hiyo ndio fruits ya jukwaa la usalama na ya kusikia mambo ya watu wenye wako ground. Tumeelewana? Sisi ndio tunajua kusikia ground, wajana ile fitina ya siasa ya huko nje. Mtu anatoka ofisi, amekuwa ofisi, alafu anaamuka siku moja anasema anaenda kusikia ground, na siku ile akiwa ofisi, afadhali mimi nisikie nikiwa ofisi ndio nisaidie watu wapate mambo ya ground. Ya ingine pia yenye inahusikana na welfare yenu ni mambo ya AI, mfumilie kidogo, we'll see how to readjust, because hii inaletwa na hii kudidimia kwa AI ni create more administrative units. Mahali kulikuwa na one sub county imekuwa 2-3 sub counties. Mahali kwa one location imekuwa 4, and then AI haija increase, so we usually forced to share what we have for the time being, but we will work on it. Mambo ya magari procurement inaendelea, ikiisha soon we will distribute to administrators na also to police officers. By October thereabout we are working with Treasury to make sure that we get cars and mobility. I feel for you, all of you, kwa sababu ya magari. Kwanza ACCs waliingia wakisikia madio walikuwa watu serious. Sasa sisi ni mtu ya kutumia motorbike, anaomba mtu ya bodaboda. Unaona ule bodaboda alikuwa anaongea hapa, anajua anabebanga ACC. So ACC moja alituambia huko Kitale, alibebwa huko Cherangani, alikuwa anakimbia kusuluhisha shida kwa baraza. Akaenda tap. Wakati tu baraza imekaa hivi, anaingia hivi, kumbe kulikuwa na maji, kuna mahali kuna shimo na maji. Mtu ya bodaboda akaingia chop, ACC na ni mama akaanguka pap. Nasikia watu wakasema serikali imeanguka. So hatutaki watu waseme serikali imeanguka. You know, we must make sure that hiyo welfare ya magari inasuluhishwa. We want to deal with it. In fact, huko Nandi tuliambiwa ati kuna chief alituambia akitaka kwenda kupukuzana na watu wa Chang'aa, ako na motorbike mlipewa 2011. Exhaust inapiga kelele ile ajabu inashinda hata helicopter. Ati mwenye anauza pombe anajua tu, bora hajasikia hiyo exhaust anaendelea kuuza pombe yake. Akisikia anasikia kwa umbali anafunga, by the time chief anafika the whole place ni kama hakuna mtu. So we want to see how we can support during this procurement yenye inakuja to make sure that hii imesonga mbele. Pia uniform. Police officers, Rais aliapprove juzi some resources, uniform yenu inatengenezwa, inakuja, na ile the new uniform you chose in the next few weeks, few months, hiyo itasuluhishwa, italetwa na kila mtu atapimwa. The same to the ACCs, chiefs wenye wako hapa, uniform italetwa kwa kila county. Hakuna haja ya kwenda tena Nairobi. Italetwa kila county na kila mtu apimwe uniform yake imtoshi. Tumeelewana? Nilikuwa huko Makueni, nikaona chief moja amekuja, sikuwa najua is a lady ama gentleman. Kwa sababu longi ilikuwa kubwa na kumbe ni mwanaume, akitembea hivi uwezo ona ni skirt ama ni longi. Sasa nikamuuliza, hii longi unavaa hiyo je haikutoshi, what happened? Akasema alienda hapo Embakasi akatubiwa kwa dirisha. Akasema hii haimtoshi, akaambiwa panga huko mbele na mambo ya nini, utasaidiwa huko mbele na fundi huko nyumbani kwenu. Akaniambia, waziri unajua sasa kabla fundi sijampata, nikaambiwa waziri anakuja na ile uniform nzuri alikuwa ni hii tu, sasa amekimbia akiwa namna hiyo. So nikasema kila mtu apimwe kwanza kabla uniform hajapewa, so that ikuwe also dignified, sionekane kwamba mtumishi wa serikali. So those things we are sorting all of them. Promotions zenu ya mambo ya chiefs na assistant chiefs mlikuwa mmestagnate for long, na ndugu zenu walishatuambia tukiwa kwa safari. Tumepanga kwamba sasa ma chiefs na assistant chiefs from this month ya August tunapeleka the first 1000
si kwenda training, waende wafunzwe na wakimaliza sema KPR nini. Hiyo ni few cases, lakini what's important kwa Kajiado ni kuhakikisha Ngapu inafanya kazi ndio isaidie nyinyi kusonga mbele kwa kufanya kazi kama watu wa sehemu hii. Kwa hivyo I will now go through the rest of the issues very quickly. Nimesema summary ya mambo ya welfare yenu as such. Let me now run through the rest of the questions. Risk allowance. I have had you operationalization of the gazetted administrative units kuna zenye tutafanya mwezi huu. And we work out to make sure that everybody, there was no point in hiring people if we are not paying their salaries. So we'll go back to make sure. Just familia kidogo, I'll take it upon myself. Nilienda huko, ndio niliona ACCs wote walikuwa promoted. Wamebaki about 300. Wenye rais alilete pesa ya kutrain hawa, they're going to be trained and the ACCs will be sorted, the remaining ACCs. Mobility tumesema, village elders, the policy ya village elders iko meza yangu. I will take it to cabinet, will approve. The report inasema village elders watapewa some small honorarium ya kusaidia wakifanya kazi yao. Unajua kuna watu wanatupiga ati tunataka kuemploy village elders na kupatia salary. That is not salary, ni honorarium ya kusaidia village elders. Watu wasianze kutupiga ati tungeandika watu wadogo village elders. Na pia hatutaki sasa ati watu wakisikia village elders wanaonwa, hasa ma village elders bandia wanajitokezea. Mtu hajawahi kuwa village elder before. Anaanza kusema hata kwangu ni village, tumeongeza vile. Hapana. We must start with people who have been volunteering throughout to make sure that those are the ones we are going to deal with going forward. Mambo ya university nitaambiana, mambo ya Muguka tutaangalia, mambo ya promotion nimesema kitu mzuri. Chief akienda, the first consideration, chief akiretire ama amekuwa promoted kwa ACC. Na nilisema tukiandika the next lot of ACC, because sasa hakuna scheme saizi yenye una graduate as a chief to ACC directly. It must be advertised. So in the next advertisement, we'll make sure that a slot inakipiwa ya chiefs wenye watachukuliwa. Kama ni 500, tunasema a certain percentage ikue ni ma chiefs. Maybe 100 of them ikue chiefs, alafu the rest tunatoa kutoka graduates wenye wamemaliza kutoka huko nje. But as I've said, pia there must be 2 principal chiefs in every county. Tuko na principal chief hapa? Kuna principal chief ako Kajiado so far? Hakuna hata moja? So we will operationalize that policy. 2 principal chiefs to start with for every county. Hii mambo ya kotini, I'm going to engage the Chief Justice, but also County Commissioner and a team will engage the magistrates and judges you work with under the Court Users Association. Tuone kwamba ile bail terms wanapeanwa isikuwe ni ile ya kudharau watu. Yeah? Unapeleka mtu ya pombe, hata kabla hujafika nyumbani ako mbele yako. Na anakuambia nilikuambia nini? Anapewa very lenient bail terms. Huko Kitui Machakos, ilikuwa Makueni. Ndio niliambiwa wale akatuambia walipeleka yeye kotini. Kotini ikasema ikasentence kwa community service na ikaambia yende kate nyasi kwa county headquarters. Sasa wananchi wanaona anakata nyasi karibu ofisi ya ACC. Sasa wananchi wanasema si mtu alikuwa ni yule wa banki. Si alishikwa na huyu ACC.
Kumbe alikuwa anatafuta mfanyakazi ya kupigia chakula, aelewe kwamba there was something like community service, and it discourages many people who are doing enforcement. We need to work together, and I will also bring it up with the Chief Justice. Manufacturers were alcohol, that's what we deal with. Licensing, county government, please deal with that. Land fraud, I will DCI, IG atasema kitu sahi, lakini DCI must support mambo ya land fraud hapa, but also Kotini again there is a problem on DPP. I'm going to raise up with the DPP so that we create a multi-agency group. Mpaka the charge sheet ikuwe drafted pamoja by DPP na DCI so that ikuwe rahisi, hakuna ile back and forth ya DPP kusema I am not approving the charge sheet. We have seen when these institutions work in a multi-agency state, the issues Madam DCI alikuwa na raise will be averted. Hatutakuwa na shida kama hizo. Human wildlife conflict, I'm going to take it up with my colleague Rebecca. Hardship allowance nimesikia, career progression tumesikia, entry level ya J to K by ACCs, I have heard you. I will also bring it up. Extraneous allowance, mobility, municipality, enhancement, mambo ya SHA tumeandika, mambo ya fuel. Nitaka hata waheshimiwa wetu wasikie hapa. Ukisikia ACS amekuambia sina mafuta, si ati anataka uongo. Ni ukweli kwamba ile lease program tuko nayo iko na only 450 liters per car. Na hiyo 450 liters kama wewe ni wa Loitoktok ama wewe tutumie ile ukienda mpaka karibu Natron huko kwa kutoka Magadi police station, kufanya patrol kidogo itaisha kabla ya mwisho ya mwezi. So wananchi wakuja kureport wanaambiwa sina mafuta. Let me use a more useful example yenye naelewa. Mtu anatoka Kibish akuja akunywa mafuta na arudi Kibish na ni 450 liters. By the time anafika Kibish imeisha more than half. Hiyo kidogo yenye anazunguka moja mbili inakwisha. So the IG has already met with Treasury a week ago, a few days ago, haijafika hata a week. We want to see if we can enhance to 650 and be collected near the police station, by supplied near the police station. Hiyo ndio itasaidia sasa, hiyo ita sustain operations for a longer period of time. That is, hiyo ni part of the reforms ya jukwaa la usalama. We want to make sure that those issues are sorted. Mambo ya continuous training ya police officers, very important. IG is also working on that to make sure that people are being trained continuously, like other department. Police strength, we are going to do police recruitment this month, and that will help us to increase the police strength so that then we can deploy more police officers to our police stations. And Bwana IG, please do rationalization using IT system. Ujue hakuna police station iko na watu watatu na ingine iko na watu 50. We need to balance the police station so that ikiwa headquarters kama Kajiado hapo watu wamejaa, ukienda kona huko Loitoktok pengine ni watu ni wachache. So we need to make sure that that is balanced. Recruitment, we are working on a recruitment process yenye ita reduce mambo ya watu kulipa pesa. Hiyo mama alisema 200,000, 200,000, 300,000 watapata wapi? If you are a poor person, if you are a orphan, hakuna penye utapata hiyo pesa. Kitu ingine tena nikataka kusisitiza hapo ni kwamba into that process tumesema maybe the first thing tuondoe, tuseme recruitment itafanyika from saa 2 mpaka saa 10 inafungwa. Na mambo ya medical isifanyiwe hapo, iende ifanyiwe Kikanjo. Because ikifanyiwa hapo watu walikuwa wanaambiwa recruitment inafanywa kila mtu anaona, saa 11 ikiisha wanasema sasa tunaenda medical usiku. Alafu kila mtu anaanguka medical. Wengine wanasanywa wenye wamelipa pesa. We want to see if we can have observers during recruitment. Na local observers, watu wanaangalia, inakuwa recorded. Kama recruitment ya mahali fulani imechelewa, itapita saa 10, inawachwa, inaanza kesho. Ndio ifanywe kutoka, sio lazima imalizwe that one day, so that fairness iweze kupatikana. And we will put other measures, distribution per ward or per division, per place, so that watu wapate. Rehabilitation centers are very important. We need to have rehabs across. Governor umesikia, deputy governor hapa, na wabunge wetu na kada wamesikia. Police equipment tumesikia hiyo.
promotion on merit, nimesikia street lights, insurance, transfers, infrastructure issues, mambo ya community policing. Yeah, we need to strengthen community policing again. Sasa wewe ni OCS na bado unatuambia tunataka police. Si wewe mfanye community policing. Bado mnatuambia nyinyi mfanye huko. Mkae chini na community na fanye community policing ifanye kazi. And then the community policing department ya IG kwa headquarters also ikuwe strengthened to make sure that it's supporting you huko chini. Guidance and counseling, DCI, learn issues, working with DCI and DPP tumesema. Matters, if we work together like that, we'll also ensure that DPP does not withdraw a matter before informing DCI. Otherwise it creates a very, and I will take it up also with the DPP. Review, IG, kwa special operations, DCI needs to be supported. Tafuta some money kidogo. Wakati wako na special operations, isitumie tena ile AI yenye haiko. We support them for the special operations yenye wakifanya. An equal distribution, hardship, mobility, transport. Support of peace committees. Wale wazee waliongea ku support of peace committees will do so. We'll find a way through county to deal with livestock theft, transportation of judiciary, nimesema motorbikes, yenye naibwa. Motorbike inaibwa hapo ni kazi yako DCI. You just need to be supported to do proper operation to unearth the cartels. Umesema mambo ya infrastructure. Hiyo Mashuru Road mimi najua, nilikuwa waziri na huyu mbunge wetu alikuwa ananisumbua. So part of the reason tuliongeza 7 shillings ilikuwa hiyo barabara, and I even say that in parliament. So we now have the resources to maintain those roads. It will be maintained. I can assure you it's going to be maintained because ilikuwa low volume road na ikaisha haraka. It's one of the low volume roads across the country. Didn't have maintenance money. I can assure you hata tukienda kufuata na mheshimiwa itafanywa. Na mnajua pia Ilasin Jokini Road si inaendelea na hao waheshimiwa wanajua what I had to do nikiwa waziri wa roads kusaidia kuhakikisha hiyo barabara imetolewa from what was called annuity na imewekwa contractor mzuri na hiyo itaisha mzuri sana. That road will be very nice hiyo ya Ilasin Jokini. Nyumba 10 strengthen transfer of chiefs, chief selection. Ni karibu nimalize. Yeah, nakubaliana na mama. Pia chiefs wa mama wapewe nafasi. Wakuwe hired wengine. How many chiefs hapa ladies? Chief, not assistant chief, chief. Ni 3, 4 peke yake. So, assistant chiefs wa mama, ladies. 1, 2, yeah. Naona mnaanza kuingia through assistant chief. So, hiyo ni mzuri sana. Mzuri kuona they are coming in. We need to strengthen. Hii wanaume unaona wana whisper. Lazima tuongeze wamama chiefs. Hatutaki situation yenye wamama wanaachwa nyuma. College, hii mambo ya university college, NGAF, rehabilitation centers, cost of alcohol, need police station to come nearer, involve charge leaders. I agree on counseling, youth. Ngong Stadium, I think Ngong Stadium itajengwa. Rais amejicommit na pamoja na county. Si mnajua nilikuwa waziri wa sports kidogo tu for a short period of time. I know what was being worked out. Ngong Stadium is very strategic in Kajiado because it is helping our athletes and helping also our young people. I think that's something we can follow up with sports fund to support you. Huyu suspected rapist yako wapi? Nimeambiwa ati alipelekwa kotini. Sijui akaachiliwa. What happened, madam? Aliwahi shikwa? Oh, yeah, I was told by Soipan because IG, tuwache story. Na nimesikia, nimeelewa. IG, hiyo mtu atafutwe, alive or death. Yeah, hakuna haja watu wa... So tunasema mkono ya serikali ni mrefu.
Yeah, so we give ourselves how many days? IG, how many days? 7 days. Wacha wewe sasa, imeshapita wewe. So IG 7 days, hiyo mtu ashikwe, apatikane alive or dead. Nilitumiwa hiyo case, IG alitumiwa, CS Oipan sent to me, sijui nani, ilikuwa ni story all over. Yeah? Huyo mtu atafutwe, hakuna mtu anapotea kwa Kenya. Na niliwaambia chief anajua kila kitu. Yeah. Yeah. Ukiuliza chief atakwambia tu alipita hapa, alipita ako hapa, ako pale. Yeah. Na wewe mtu ya intelligence anajua. Na sitaki kusema anajua aje, anajua. So let's just get that guy within the 7 days yenye iko mbele na tusahau hiyo kitu. Tumeelewa? Na tuambie kotini mkiachilia yeye msituulize maswali. Sisi tumekubaliana namna hiyo. Twende tuambie kotini ndio hii mkora is a serial rapist, waweke 10 million ama waweke 20 million ya bail ndio alale ndani. Mkiachilia yeye don't ask us. Don't come and tell us produce him. Sisi tumekubaliana? Yeah, mtu anawezaje kurepu watoto wadogo na anatsunguka kwa manyumba na tukae as if ni normal? It cannot be normal. That's an issue that we must deal with finality. We can't continue. IG 7 days please. Si tumepitisha kwa hapa? Hii jukwaa la usalama imepitisha kwamba hiyo mtu apatikane dead or alive. Basi sio mimi, ni nyinyi ndio mmesema. Thank you IG. Yeah. Mambo ya PWDs nilianzia hiyo nikasema all inclusive. Bas, hiyo sasa nimejibu. Si nimejibu? Lakini mtu ya Nakada, hebu come and confirm. What are you doing about pombe hapa? Na especially ninatoka neighboring country. Unasaidiana aje? Hebu sema neno moja hapa. Kuja sema hapa. Asante Waziri. This county remains the biggest gateway ya mihadarati kutoka majirani wetu hapa. Bangi na ethanol zinapita hapa. Tumefanya survey kwa hii county, tumekuta a lot of illicit alcohol inakunyuliwa hapa. Pretty much the contraband. Mingi ya zile pombe zinakunywa hapa gatuzi la Kajiado si original, ni contraband. Na ningesi wananchi, jana tulikuwa na operation nyingine huko Kiserian. Tulikuwa tumejiandaa multi agency team ya ANU, tulikuwa na machief na ma OCS. Tukienda kustrike nyumba ya huyu lady anauza bangi, tukapata ni kama information ilikuwa imeleak. Lakini tunajua mali anaishi. We've mapped the whole area na usaidizi ya DIG. Sasa ile inabaki ni kustrike tu. Na ningependa kuambia wale machief, kwa sababu tumeshapata information, ule mtu aliliki information ni afisa wa serikali. Tumeambia asasi za usalama, tumeangalia phone logs, tunajua ile wakati simu ilipigwa. Ningependa kuwaonya, serikali iko macho wazi na waangalia. Hizi location tumezimap. Na ningependa kuwajulisha the county coordinator of Nakada in this area, ajitambulishe. Thank you. Good evening. Bwana CS, the IG, the Deputy Governor, elected leaders, distinguished ladies and gentlemen. My name is Nyambura Kigera, the County Coordinator, Kajiado. And I want to thank all of you who have been supporting us, but also remind you that this is a very personal initiative, because all of us are in one way or another affected by the issues of alcoholism. So I would want to urge us, especially members of the public, kindly give us the information. And I want to thank those of you who have been giving us the information. We saw what happened in Namanga when we got the information from members of the public who are able to recognize foreigners who are trying to establish a lab. We were able to bring it down.
The information we are getting on illicit products, either brews or substances, then we are able to act upon it. So do not tire. Do not tire. I keep telling you, at times it takes time, but we are ready to act. And we will keep supporting the communities, and we will keep acting as is required of us. Thank you. Thank you very much. Ningependa kusi the county mtusaidie. We only have one outpatient rehabilitation center. Tuna partner na nyinyi, tunataka tui-up ikuwe a full rehabilitation center. We have 21 private ones, out of which only 9 are accredited. Na waziri, the biggest customers kwa hizi rehabilitation center ni maafisa kutoka hizi asasi zetu za usalama. Thank you, sir. Yani umesema IG ndio customer yako mkubwa. Yeah. But I like the new policy kwamba mtu akipatikana amekuwa addicted kwa pombe na ni askari, hakuna haja kuvuta mtu kama huyo ni mgonjwa apelekwe rehabilitation center. So which is a more positive way of dealing with mental health and addiction. Sasa huyu ni anaitwa Bwana Omorikwa, ni CEO wa Nakada. Sasa jana alitoa, tulienda kuzindua policy ya Nakada yenye nasema pombe, mwenye anakunywa pombe akuwe 21 kwenda juu. Tukasema kwamba pombe isiuzwe karibu na shule. Tukasema kwamba mambo ya pombe isitangazwe saa 1 jioni, saa 2, saa 3 wakati watoto wanaona mtu ameadvertise pombe. Tukasema kwa social places, pombe recreational places zenye watu wanaenda kwa mchezo na nini, wenye watoto wanaenda training, isikuwe mahali pa kunywa pombe. Sasa tumepigwa jana. Mimi nimewekwa huko headline, huyu amepigwa, ameambiwa sijui nini, sijui Kipchumba hii serikali inataka kuharibu nchi. Unaona wale watu wanajiita watu wa kanisa, hakuna hata mmoja alinitetea. Hakuna hata mwenye alisupport hiyo Omorikwa kusema hiyo sheria ni sawa. Na ni watu ya kanisa. Hii watu ya kanisa. Niliona mzee mmoja ya kanisa jana, kitu ya kwanza anasema Kipchumba astakiwe. Na hakusema hata kitu moja kuhusu mambo ya pombe. Nyinyi mnataka pombe itembee kila mahali. Kwani tukisema pombe ikuwe 21 years, ati wale wanauza pombe wanakuja kusema ati profit itaenda chini. Yani nilikuwa naona kampuni kubwa kwa Kenya inasema watoto wa pombe ikipelekwa 21 years uchumi itaanguka kwa sababu wa kunywa pombe watakuwa wachache. Kuna mtu kichwa yake ni mzuri sana anaweza sema ati ni vizuri pombe watoto wa 18 years mpaka 20 years wakunywe pombe. Nani hako hapa anasema mtoto yake akifika 18 akunywe pombe? Tukipeleka 21 iko makosa. And these companies are not ashamed to say that they want to make profit from children of 18, 19, 20. Tumeambia tu ngojea ifike 21 ndio akunywe hiyo pombe mzuri. Anasema ati sisi ni wabaya. Lakini Kenya jamani, yani tumeanza kuzama. If we can publicly say that we are making profit using 18, 19, 20-year-old kids, if we can say it's okay to sell alcohol next to school, if we can say that it's okay to advertise alcohol during prime time when all children are watching, if we can say it's okay to sell alcohol where children are going to train, to play sports, then there is a problem in this country. Because if that is the only way we can make profit and grow companies, then we have a problem as a nation. Washington, D.C., I went to school there, the capital city of America. If you are going to go to a club to drink alcohol, you must go with your ID and you must be 21 years old. And there is no club you will be admitted without an ID. Then you come and tell us, the economy will go down. We must regulate use of alcohol, even if it's good alcohol. We must regulate. So hata hiyo watu ya kanisa na dini na nini wasipotutetea sisi, tutaendelea kusukuma hii policy because we want to protect the people of Kenya. Pigia Omorikwa makofi.
Nimeona wale watu wa bia wanafika polepole hivi hawataki kufika vizuri. Sisi hakuna unajua laja tuelewane. Hata kama mimi ni mwalimu ya Sunday school, sijasema tumekuja hapa kuhubiri mambo ya kanisa kukataza watu kunywa pombe ya bia na wine na nini yenye wanataka kunywa. Unaweza kunywa kwa wakati wako, umefika miaka imefika, kwa sehemu yenye inakubalika, kwa wakati unaokubalika, na kwa kiasi ambayo inakubalika, na bila kuendesha gari. That is okay. This is not a religious state ya kusema you must do it this way or to follow which religion. We are just insisting that we must do it the right way. Haya, IG kuja sasa ukubali ile maneno. IG kuja kubaliana ile maneno. Sitaki ufika Nairobi useme the National Police Service is independent. Kuja kubali hapa. Thank you very much, waziri wetu wa Interior and National Coordination, wajumbe wetu ambao muko hapa, Deputy Governor, viongozi wengine wote ambao muko hapa wa National Government and the County Government, the members of the County Assembly who are present with us here, the Regional Security Committee, the County Security Committee, Sub-County Security Committees, wale wote muko hapa, maofisa wenzangu, wananchi, hamjaboni? Hamjaboni tena? Mimi sina maneno waziri wetu ameongea, na sisi tumeisikia, sisi tulikuwa tumekuja kusikiza, na tumekuwa tukitembea kwa hii jukwaa la usalama so that we can be able to listen. Na out of listening, tumekuta station zetu ni mbaya zaidi, na mmesikia ile plan ambao tuko naye ya kuweza kuona tuko na station mzuri. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba hii kutembelea the counties inatupea nafasi pia ya kujua vile tuko. Pia tumejua ya kwamba kuna maofisa wetu wale wamekaa, ofisa yako na miaka 50, amefanya hii kazi miaka 30, miaka 25. Failo yake ni mzuri, kwa nini sasa azipewe hiyo promotion nyingine kweli imebaki na yeye anatocha? Si ni kweli? Maana kama hatochi angekuwa amevutwa zamani aende nyumbani, sio? Kwa hivyo vitu kama hizo tunaenda tukiangalia because tunapewa nafasi. Ile kitu kingine mimi ningetaka kusema, I want to appreciate you officers, because tumepita wakati gumu, si ni kweli? Na mliweza kushikilia vizuri na kushikilia nchi yetu. Mimi kwangu hiyo ni jambo ya maana sana, si ni kweli? Maana nchi yetu ndio kubwa kutuliko sisi wote, sio? Na kwa hivyo lazima tuendelee namna hiyo, na ni jambo ya maana. Ile ingine ningetaka kuwakumbusha, let us continue working together in the motor agency, because tuko agencies wengi, tufanya kazi pamoja, and then from there we engage the leadership through the community policing, tufanya pamoja, na tukifanya namna hiyo county yetu itakuwa iko haina shida yote, si kweli? It's a peaceful county. Mimi napenda wale viongozi, nyinyi wote ni viongozi, fanyeni kazi pamoja na wale elected leaders na wale wengine wote, mfanye kazi pamoja, na mkifanya pamoja kazi yetu itakuwa ni kazi rahisi sana. Kuna jukumu nimepewa na waziri ya kutafuta the serial rapist. That serial rapist, hata kama ni kutafuta from the neighboring country, mimi nitaenda huko kutafuta, na nitaenda na Bwana Masegeri. Lazima tulete hii mtu hapa. Lazima huyu akanyage kutini, na tuseme kutini msiachilie hii mtu, maana ile mambo anafanya huko ni mambo hatari, si kweli? Sisi tunafanya namna hiyo siku 7, si kweli? OCPD unasikia hii maneno? Si umeielewa? Siku 7 hiyo mtu ikiwa kutini. Kama ni kwenda kule neighboring state, mimi niko tayari kupeana karatasi ya kuwe usoge haraka sana huko na kuleta hii mtu upande huu. Hiyo tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo mimi yangu ni hiyo. We want to appreciate you so
headquarters ya polisi, mipango ya uniform iko zako mwicho, kila moja anajitagaza. Fanya hapo chini. Haya basi, hiyo imekataa kuongea. Ule yako mwisho ile anaitwa Mr. Kangagi. Mr. Kaganyi yeye ni Operations Commander, Director Operations wa Administration Police Service. Ako based kule Jogoo House, kule kwa ofisi ya Inspector General. Upande mwingine niko na mtu anaitwa Lanson Romodon. Lanson Romodon is the Commandant General Service Unit. Niko naye hapa na tutatumia yeye pia kutafuta hiyo mtu ambao amehangaisha watu hapa na hapatikani. Hapa upande mwingine mwisho kabisa niko na mtu anaitwa Bwana Masegeri. Masegeri is the Deputy Inspector General in charge of the Administration Police Service. Tuko naye hapa na yeye pia amekamata hiyo maneno ya kwamba hii mtu mpaka tulete kabla siku 7 hazijaisha. Maana hiyo so Bwana Masegeri, kuja usalimie watu kidogo. Salimie watu. Ashaoleng, habari zenu? Angalia mwenzako, mwambie Mungu anakupenda. Ambie Mungu anakupenda. Sir, I want to thank you in a very special way kwa sababu ya hiyo wakati umechukua na viongozi wa hapa kwa kukaa kusikiza wananchi na kusikiza chief ili tupate suluhisho ya usalama, ili huyu mwananchi awe salama salmin. Hii ni true testament. Wewe na mimi wote lazima tuungane ili tufikie usalama wa mwananchi, si ndio? Lakini jambo tukumbushane, kuna ofisa mmoja hapa aliongea kwamba community policing afande. But wacha nikueleze, wewe wakati umeshika mkate kwa mkono, alafu unalia huko unasema ati mimi nakufa njaa. Itakuwa nakufa njaa kwa kuchakua ama nakufa njaa kwa ukweli? Sitakuwa nakufa njaa kwa kuchakua na huko na mkate kwa mkono. You as the officer there unaishi na wananchi. Wewe ni uinitiate, ukae na huyu mwananchi, muone mtaishi na mnakani, usalama wake iko na mnakani. Bwana ngoje sisi tukuletee mkate na huko na mkate bwana. Thank you sir. Asante sana Bwana Masegeri. Ya mwisho nikimalizia, hii route tumesikia inakujiaga idhano, inakujiaga hiyo vitu zingine mbaya. Na sisi wote tuko kwa hiyo area hiyo. Si ni kweli? Lazima ethano tusimamisha kabisa. Si ni kweli? Wakati mnatafuta ile mtu, idhano pia hapa izikuja kupita. Ya mwisho ni kwamba hakuna siku hiyo pombe nimesikia second generation, sijui third generation, illicit brew. Hakuna mahali itakaa na kuwe kuna OCS, kuna sub chief, kuna chief. Sasa hii nayo itawezekana kweli? Pombe na OCS wanakaa pamoja? There must be something terribly wrong. Si ni kweli? Na hiyo ndio ile maneno hatutaki kusikia. Nisikia iko chief, nisikia akisema hajaelewa ni gani second generation, iko ingine. Wewe umesikia ile mingi ni second generation iko hapa. Lakini mkifanya pamoja wote mtaweza kujua ni gani ile iko baya. What we want is for the community of Kajiado to be protected from these harmful chemicals ambao zinauzwa upadozi. Ni kweli? Na ile watu ya kufanya namna hiyo ni maofisa wote wale wako hapa. Of course mfanye pamoja na other leadership wale wako hapa, the elected leaders na wale wengine wote, maana Kajiado ni yetu sisi wote. Asante. Na hii jukwaa la usalama uendelee naye kabisa. Inatusaidia zaidi. Asante sana waziri. Asante. Asante sana. Naona tunaendelea mzuri. So MP Memusi, kindly take over the program. Ukitaka tukae hapa mpaka saa 1 sasa ni wewe. Asante sana Bwana Sisi.
waziri na viongozi wote walioko hapa. Mjambo wote. Tusalimiane wote. God is good and all the time. Thank you so much. Waziri, I want to run this program for just 10 minutes because these people are tired. And we have people going as far as Loitoktok. Na kumekuwa usiku. Si tumechoka wote? Na leo ilikuwa siku yenu ya kusema. Na mumesema. Kwa hivyo, anyone I give an opportunity, naanza na majority leader, please, 1 minute. Majority leader, introduce the rest of the MCAs, and then you hand over the program to me. Thank you, Mheshimiwa Memusi, waziri wetu wa usalama wa ndani, viongozi wengine wote. Niko na MCAs hapa because I don't want to waste time. Tafadhali kujeni hapa. Just need to introduce. Wengine wameenda. You know leo ni Friday, so wanaenda, wacha tu waseme majina. Waziri wetu, DG, all protocol observe. Kwa majina naitwa Joseph Mtungei, MCA wa Eldamat. Waziri, niseme tu ya kwamba karibuni sana. Na pia tunashukuru ofisa wote ambao wamekuja leo. Na mengi imesemwa, lakini waziri, kuna kitu moja umesahau. Waziri, kuna jambo mama moja alikuwa ameongelea hapa kuhusu mambo ya recruitment, ya kwamba kumekuwa na shida ya kwamba mtoto wa maskini imekuwa ngumu sana kupata kazi kwa sababu ya ile pesa ambayo inaitishwa. So ni vyema usitize ya kwamba wakati wa recruitment yoyote ifanywe kwa uwazi ili mtoto wa maskini pia apate kazi. Niseme tu ya kwamba nashukuru sana, tuko pamoja na yale mengi ambayo imesemwa, sasa iko kwako. Asante sana. Thank you very much. Waziri, wana IG, Deputy Governor and all protocol observed. Na wageni wa siku ya leo, mjambo. Kwa majina naitwa Eligor, mimi ni MCA wa Ololua Ward, na sitapoteza muda bwana waziri. Mimi ni mmoja wa wale ambao wanashukuru kwa ile ambayo imefanyika. Nilienda nikatembelea IG wakati nilikuwa na only 4 officers kwa station yangu, na aliweza kuniongezea. Tuko na average, tuko na enough, but tunashukuru, tukipata zaidi tutazidi kushukuru. Station yangu na ward yangu haina gari hata moja. OCS yuko hapa anatumia gari yake private all the time. Tunaomba wakati mtakuwa mnafanya procurement, mtukumbuke na gari moja. Mambo ya magari ilisemekana uweze kuletea. Unajua ni vizuri niseme bwana MP, because I sat here all this time because I needed to address issue of my people. So it's just important that I do it. And lastly, it's about the Nakada people. I would wish that we meet and we discuss about issue ya pombe ambaye ni haramu. We have been seeing young guys going down, dying because of that issue. Please let us do this. And the chiefs, mnajua tuliongea na nyinyi kuhusiana na hii maneno ya mambo ya pombe haramu, tukutane ground na hii team so that we can save our people. Sina mengi, God bless you. Thank you very much. Thank you. Asante sana. Waziri, nikianza kuzungumza sana Goroka chini sasa. Nikianza kuzungumza yale mambo yote umesema, kila mtu amesikia. So I don't need to talk. Ninataka niongee na hawa watu. Hii ndio serikali. This is the government. Tukikaa hapa tuko na waziri, tuko na watu wote, hii ndio serikali. Serikali kule mashinani, picha yetu ama picha ya serikali ni sisi kule mashinani. Tuendeni tushirikilie serikali. Kwa sababu haiwezekani kwamba umevaa kirauni na wewe ndio serikali kule, na kuna maandamano, kuna pombe, kuna nini. This is the face of the president. Mimi nataka kusema asante, shikilia hawa watu, wafanyie yale yanawezekana. Hawa ni watu wanaweza, sisi tunakuanga na wao kila wakati.
na uambie president kwa haya mambo yote tumesema, mimi kama majority leader wa United Democratic Alliance 2 term. Mungu awabariki. Asante sana, asante sana. Mheshimiwa Pash, karibu na useme 2 term. Asante sana waziri wa Interior Mheshimiwa Murkomen, ambaye pia ni rafiki yangu. In fact hiyo unasema ni Murkomen tu atamaliza, anajua vile tunaongea, hakuna shida. Yangu waziri kukaribisha hapa Kajiado, na tunasema asante sana kwa kuja. Nimeangalia programu yako tangu asubuhi na mpaka saa hizi. Umetuambia kwamba wewe unaweza kaa hata mpaka saa 4 usiku, na hiyo imeonyesha the commitment you have. Mheshimiwa waziri, sometime back nimekuwa na communication na nikasema Wizara ya Interior kwa mara mingi ilikuwa inaonekana kama wananchi wanaona kama inafanya hivi na hivi na shindikana, lakini kumbe wizara haina shida. Wizara iko imepata mtu mzuri, na kupatikana kwa Mheshimiwa Murkomen umeprove service delivery to the people of the Republic of Kenya, na umeprove pia public welfare. Unazingatia sana wananchi na kuhakikisha kwamba maisha ya wananchi wetu iko sawa. Kuanzia Mombasa ukaenda paka Isiolo, North Eastern zote umekava. 24 counties umeenda kuwa na mkutano kama hizi. Umejitolea commitment, hata utumisa ingine ndege, unatumia gari. Tunasema kama viongozi tunakushukuru kwa kujitolea kwako, na umeleta mambo ya amani Kenya, na umebadilisha mambo mengi zaidi. Katika instability ambayo imekuwa ikiwa katika nchi, you are able to pick very fast. Now going forward, I don't have any doubt in you, because nakujua as a friend and a person who has a capacity to make peace in this Mumeona kwamba tukishikana wote mambo inakuwa hizi. Hii mambo ya usalama leo machief, polisi wetu wakuu wa polisi, na DCC wetu ambao tuko wote, mumeona kwamba tukishikana na viongozi na kujitolea hapa Kajiado amani itaendelea kuwa nzuri. Nataka kuwashukuru viongozi kujitolea na kuja mpaka hapa na kusikia kutoka kwa waziri wenu. Waziri, ile kitu najua kwamba unaweza kusaidia sana Kajiado ni tena. I know you have a very special way of something attaching na Kajiado. Nikianza mambo ya barabara, ukua waziri wa barabara. Mimi katika Kajiado sasa nilipatia barabara 37 in total within 2 years kwa waziri wa barabara. Ukiwa waziri wa barabara uling'ang'ana kubadilisha ile contract yetu ya kutoka barabara Taveta kuja mpaka Jukini hapo mpaka Rongo na mpaka Ilasi. Mimi nataka nikuombe leo ulipoingia wizara nyingine tena sport ukapita na Kajiado South. Naomba kama mbunge wa Kajiado South, naomba upike pia agenda zetu siku ya leo unapoenda kufanya mambo ya programs katika administrative units kama unaenda kusema haraka. Naomba kwa sababu budget uko na postage ya mambo ya budget, lakini make sure kwamba at least operationalize a division moja, operationalize allocation, operationalize maybe two sub-locations in every constituency to make sure kwamba hii mambo yote umesikia watu wetu, hiyo mambo ya administrative units umeweka. Sitaongelea mambo mengine ambayo iko umesema zaidi, lakini allow me waziri niweze kuomba hivi. Nimesikia ndugu yangu IG ukiongelea mambo, mkisema mambo ya ethanol na mambo ya illicit brew ambayo inatoka katika nchi nyingine, ambayo sasema mali inatoka mali nyingine pia. Nataka niombe waziri hivi kwamba Kajiado tuko na challenge kwa sababu tunashika border in the longest route. Ukienda kwangu kuanzia Namanga tunapakana na Memusi mpaka Jukini. Tupatia control unit, border control
Naomba tutafutiwe anti-stock theft unit. Anti-stock theft unit hapa Kajiado itasaidia sisi watu wa padeli ya mitoko, itasaidia watu wa magari, itasaidia watu wa hata mananga, kwa sababu wabeza tukiibiwa hakuna sekta ya kufuata ng'ombe, hakuna laini ya kufuata ng'ombe, ndio kupigia OCS, unasumbua OCS, unasumbua DC, ili tunaomba kwamba ng'ombe kuangalia Baringo na other places, hata Kajiado wabeza tunaibiwa na zinafuata route ya kwenda padeli nyingine. Ya mwisho na kualika waziri. Nimetengeneza administration block nzuri sana pale Rombo na imeisha. Naomba nimelipa appointment, naomba nikualike. Na ndugu zangu hapa chief kutoka Letokto na DC mwende mtengenezee waziri sherehe moja kubwa na mtengeneze venye anatengeneza. Hiyo siku ni mkuu waiters na mimi ndo ninakuwa chief chef. Hiyo siku tukipokea ndugu yangu waziri protocol. Kwa hivyo asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Asante. Amesahau kusema tutaka. Unajua Pash, when I look at you, nikikuangalianga hivi, I see a lot of potential in you. Toro nasiya bro kidogo. I see a lot of potential in a young leader. And I told you the other time we were in Kimana, opposition politics, I have played them. I'm an expert. Na haikusaidii na chochote. Usikue pande. Ofisi ya women is represented Anne Said. Oh, sorry. I've been looking at Anne, so this is Said. Do you want to say something for a minute? Sorry. Kuja. I've been looking at Anne, so Anne ndio ako kwa kichwa. Ofisi ya women rep. She's part of the campaign ambayo tunazunguka. Yes, so just in a minute. All right. Asante sana mbunge wa Kajiado Central, Mheshimiwa Memusi. Murkomen, Deputy Governor wetu, wabunge walio hapa, pamoja na chiefs wetu. Bwana Yesu asifiwe. Enda super. Hebu niwe hivi. Naro keshorela gwana kanyo shida. Ore ronkar. Kwa majina naitwa Winnie Sein. Mimi ni manager katika ofisi ya Mheshimiwa Lea Sankaire. Na nilikuja hapa kumwakilisha at the capacity of her manager. Na alinituma na salamu mingi kwako Mheshimiwa Waziri na salamu kwa watu wetu wote wa Kajiado. Mmepokea? Mheshimiwa Lea Sankaire, Bwana Waziri, maybe kwa ufupi, amechaguliwa katika empowerment program ya president na leo alikuwa Kericho kumwakilisha rais katika kazi ya wamama na ndio maana hamjamuona hapa. Amenituma na salamu zake mingi ya upendo, anawapenda security team yetu. Mnajua mama anakuanga mama yenyu wote na anawapanganga kila saa vizuri kwa sababu anawapenda. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, nilipenda sana ulipoguzia swala la yule mtu anaye tusumbua anaitwa Lorgali. Alikuwa kero kwetu sana, hata ofisi ya Mama County ilienda sehemu za Magadi, ndege zikamtafuta, sijui alikuwa anatumia nguvu gani, lakini kwa sababu leo umekanyaga Kajiado na umestamp authority, tunajua Lorgali atapatikana na shida za kina mama wetu itaisha kwa sababu ya uongozi wenu. Ashe. La mwisho Mheshimiwa Waziri, sisi ni watu wa two-term. Sisi tulikuwa watu wa broad-based, wametupata tu ndani ya two-term. Na tunataka umwambie Mheshimiwa Rais tumeshukuru sana. Tumeshukuru kwa sababu Mheshimiwa Lea Sankaire anaakilisha kina mama kama chair lady wa bunge wote wa bunge la Kenya. Pili, mwambie pia asanti kwa sababu ya Mheshimiwa Katole Metito. Tunajua mambo yote yanafanyika kwa sababu
Katole Metito, Mheshimiwa Lea Sankaire, Mheshimiwa Memusi wameshikilia hii serikali. Asanteni sana, Mungu awabariki na wote tunasema ni tutam. Asanteni sana. Ashole. Mheshimiwa Mai, njoo tafadhali. Tumkaribishe na makofi. Ashole. Asante Mheshimiwa. Waziri wetu Murkomen, karibu tena, feel at home. We are happy you have arrived here with your team. And mi nashukuru sana umekuja Kajiado kukutana na security team yetu ya Kajiado. I know our chiefs and of course other security officers will go home happy today because you engage them and you get to learn a little bit about their challenges, and you, of course, I'm sure you have ways of helping them to cope with those challenges. Waziri, kama kwa sababu tuliongea hapo mbeleni, kama vile umesikia hapa, sisi kwangu Kitengela imekuwa shida sana because of insecurity, especially during maandamano. Many people lost their businesses and simply because of your maandamano. Bado tunakuomba na kuomba sana utusaidie hapo, hakikisha kwamba security yetu ya Kitengela wamepewa gari, because right now they don't even have a car. They are overwhelmed. Even during that time ya maandamano, it was difficult to move around when they don't have a vehicle. You know, that Kitengela town have a population of nearly 1 million people, and when the police officers don't have vehicles, it's really difficult. Kwa hivyo nakuomba sana waziri wetu utusaidie kuhakikisha kwamba we have empowered that team, and of course we have to strengthen security situation in Kitengela because it has become a hotbed and we have to restore order there. Ya pili, this issue of illicit alcohol brew has been a serious problem, as has been spoken by many leaders here. Mimi niko na situation huko mahali naitwa Twala, where women of my constituency were arrested and they actually had to stay here in jail in Kajiado town because they were protesting against illicit brew. And I believe in that case, it was basically the officers who slept at work. Because when it reached to a point where mamas have to protest to keep the illicit brew out, that means obviously the security operators were a little bit relaxing. So I hope that we will continue, of course, to encourage our officers to also follow the law and be very strict on this illicit brew. Naomba tu officers wetu, wamama wakiandamana kwa ajili ya alcohol, which is illicit alcohol that is destroying our children, wamama wasilale jela. Hiyo ilikuwa jambo mbaya sana. Wamama wengi kama 10 walienda kulala jela kwa ajili walikuwa wanaandamana against illicit brew, which was very bad. Another encouragement I like to, that we can also encourage our officers. Mimi in my constituency I have a lot of issues on land. Land is a very emotive issue, and we encourage, of course, our officers not to facilitate fraudulents who are, of course, frauduling wananchi na mambo ya ardhi. That they need to be officers, but not necessarily be dealing with the land issues, because that is bringing a lot of issues to our people and it brings insecurity. And so I would like, as of course, area of Member of Parliament for Kajiado's constituency, to say that the officers need to stay out of land issues and only serve as requested by the law, but they should not be facilitating fraudsters to fraudulent the land on our people. The issue of deforestation, our CS, you know, the president has been encouraging and advising us to plant so many trees in our country. But you'll be surprised, right now when you leave this town in Kajiado, on this highway, you will be literally driving along motorbikes that are full of makaa, this charcoal. There is so much of deforestation, na sijui kwa nini, na kuna roadblock everywhere. Lakini hizi makaa bado zinapita tu hapa. Miti zinakatwa, president anasema tuoteshe miti, lakini sijui kwa nini bado makaa bado zinakatwa kwa hii county.
That means, of course, again, the officers might not be putting their effort in to make sure that to prevent deforestation. And it's very important to make sure that we follow the law. Last one, but not least, first of all, nasema thank you, Waziri, kwa sababu hii barabara ya Imaroro Isara ilienda kwa Kenaha because of the meeting we had. And I really appreciate you for helping me to move that road to Kenaha. But as before, that road need to be repaired. So put a word in, let the president know the road that he promised is still not done, and I will be very grateful if that road can be done. Last one, nataka nikukaribishe Mashuru, kama vile tuliongea, tuje tufungue ile facility. We have built a very nice facility for our officers in Mashuru, and I hope you will come and commission it so that again you can also see that part of the country of Kajiado County. Kwa hivyo kwa hayo yote nasema asante sana. Thank you for being here. We appreciate you, and I hope that you will help us. We will help you and the government to serve our people. Na vile Mbusi najua tu atani sisi ni watu wa broad base. Sasa Rao akisema 2 term, sisi tunasema 2 term. Asante sana. Lakini tunashikilia serikali sawa sawa. Yeah. I know, Mheshimiwa Mai, you are very supportive. You are very supportive. Na huyo ni mtu ambaye ako na msimamo mkali kabisa. Waziri pamoja na viongozi wote walioko hapa, mimi wacha nishukuru sana. Waziri ni kushukuru sana kwa sababu this is a very unique idea. It's an exceptional idea. It has never been done before. Na waziri, hii ndio macho ya serikali. The people here are the eyes of government. Na usipoangalia macho yako, you'll go blind. And if you go blind, life becomes very difficult. Waziri, hao watu ile mambo yao ya welfare wamelia, jaribu ile inawezekana, because they are very important. They're extremely important. But let me also tell you, our chiefs and our security organs, lazima pia tuwajibike. Lazima pia tuwajibike. A lot of ills are going on in this country. Na vile waziri amesema, nyinyi mko na information. Please, let us share the information. You can make a difference. Waziri yuko chief ako hapa wa area ya Namanga anaitwa Malay. Sijui kama yuko hapa, asimame. There was thank you, you can sit down. There was a drug cartel, Mexican drug cartel that came and established its operations in Namanga. It is through Wananchi and that chief that drug cartel was dismantled. So these are people who can protect us. You can protect us from a lot of things. Kwa hivyo tafadhali, mimi kama mbunge wenu, kama kiongozi mmoja wa hapa Kajiado, ninaomba maslahi yenu iangaliwe. Lakini pia sisi wote tufanye nini? Tuajibike. Let's not be complacent. Let's not cooperate with those who are sinking the lives of our children, and eventually they will destroy the fabric of our country. Waziri, hii program ambayo umeanzisha, pia CS Education atembee Kenya nzima hivi. I have been going around July 1st for the last 3 years. Waziri, I've been going through all my secondary schools. Na nilianza kutembea hivyo kwa sababu ya poor performance in our schools. And the things I came to discover for the last 3 years, there was a lot of laxity from teachers. There was a lot of laxity from parents, students, BOMs, government itself
through the Ministry of Education, has not been doing its work of quality assurance. TSC has been dumping teachers ambao wameshindikana sehemu zingine. Walimu ambao wameshindikana sehemu zingine, dumping place, parts of Kajiado Central and Kajiado County. There were a lot of things going wrong. But I'm happy to stand here today and report to you, Waziri, and tell you that for the last 3 years, last KCSE, all our schools in Kajiado Central have come up. Yesterday, I was at St. Patrick Township. You met many kids here at the registration. That is a day school. Ni watoto ambao wengi wao wanakombolewa manyumba, hawaishi na wazazi. But surprisingly, last KCSE, that school managed to send 10 children to the university, the highest number ever. The most it has ever done is 2, 3. So what am I saying? Waziri, we have for a very long time invested as government in projects. Tunajenga darasa, tunatengeneza barabara, and these are things that are easy to do when money is there. Ikimalizika, mwanasiasa anakuja, anafungua, anapigiwa makofi, anaenda. But we have neglected the very important fabric of our society. And that is why we have all these problems now. When we stand here and talk about insecurity, when you do not look at the quality of education that we are giving to our children, how watoto wapate E akitoka shule, apate D- akitoka shule, they come and sit at home and become frustrated. Ndio wanaanza kuiba gates, ndio wanaanza kukunywa pombe haramu, ndio wanaanza kufanya hizi vitu zote ambazo zinarudi kutusumbua hapa. So it is very important, Waziri, that even if you do not get any other person helping you, but the CS wa education atembee Kenya mzima, engage wananchi hivi. Waziri, wacha nimalize nikisema hivi. The insecurity that we have seen of late in Kajiado County, parts of Kajiado County, kuanzia Kitengela, Rongai, Ngong, Kiseria. In 2007, when there were skirmishes in Kenya, post-election violence, Kajiado County was a safe haven for all the tribes that were in this county. All the 47 tribes. Very safe. But today that is changing. Na ninasikia story mingi sana ikisemekana hapa. Hao si watu wa kutoka Kajiado. It is possible. But strangers cannot come and cause the kind of mayhem that they are causing. They are locals na wale wa kuletwa. Na wale wa kuletwa wanaletwa na wanasiasa. Waziri, if there is one thing that you must take from this meeting today, we want any leader responsible for mobilizing for the purposes of causing mayhem in these parts of Kajiado, tunataka kuona watu wakiwekwa pingu. We cannot entertain, we cannot play with the peace that we've been enjoying in this county. Watu walikuwa wanatorokea Kajiado wakati mahali zingine zinaharibika. Sasa ni sisi tumeanza kuharibu the place that people used to come to. And I also want to send a very strong message to national leaders. All these protests were against government, which is okay, it is your right to protest and express yourself. But if you are a true leader and you are opposing government and you see your supporters causing mayhem, destroying property, and you do not condemn that act, you are part of that mayhem.
hatuna nchi ingine ya kutorokea. Tumeona watu ambayo wametorokea nchi yetu wakiwa wameharibu nchi yao. Hatutaki kuhesabiwa kesho kama watu ambao wameharibu nchi yao tuanze kutorokea nchi ingine. We cannot afford that. The security organs are here. Waziri, crack the whip. Ukiona Memusi amewahi tumia mtu pesa afanye maandamano, kujia Memusi. Nobody is above the law. Kwa hayo yote, wacha niwachie hapo nisianze mambo ingine. But chiefs, security organs, sana sana chiefs, because security organs are supposed to be impartial. But chiefs wetu, mutusaidie to popularize the government of the day. You are able to do that. Sitawaambia mufanye hivi, lakini kwa roho zenu mufanye hivi. Sawa sawa? Kwa roho zenu mufanye nini? Thank you so much. God bless you. Mheshimiwa DG, karibu. Asante sana Mheshimiwa Memusi. Basi waziri wetu, nimerudishwa, nimeambiwa niseme 2 term. Sasa si mtanisaidia kusema 2 term? Hebu tuseme 2 term. 2 term. 2 term. Hiyo ninasema hata nikilala. Basi waziri wetu Mheshimiwa Onesmus Kipchumba Murkomen, our IG, viongozi wote kwa nyadhifa zenu, maafisa wetu wa usalama, mabibi na mabwana, hamjambo? Hebu tusalimiane hii sasa ni kumalizia kabisa. Hamjambo? Bwana asifiwe. Wasalamu alaikum. Hii ni kupasha misuli moto kwa sababu hii baridi ya leo sijui imetoka wapi. Mheshimiwa Waziri, nijiunge na viongozi wengine kusema kwanza karibu Kajiado, na kusema kwamba initiative hii ni initiative ambayo italeta mageuzi bora katika nchi yetu, na tunakupongeza sana kwa hatua ambayo umechukua. Maofisa hawa japo wamejikakamua na kufanya kazi licha na mazingira mabofu, lakini kujitolea kwako kuja kukaa chini na kusikiza maneno ya usalama, changamoto wanazopitia, hiyo peke yake ni motivation. The fact that you have come to sit down to listen to the issues they have, already that is a motivation. Lakini tunakushukuru kwa sababu umeahidi kwamba mambo mengi utaenda kushughulikia, ya mazingira ya kazi, ya welfare yao na mengine mengi. Hata sisi kuja kukaa hapa tumejifunza mengi yanayohusiana na usalama katika kaunti yetu. Na kaunti ya Kajiado kuwa salama jinsi na namna ilivyo ni kwa sababu ya mchango ya Wanakenya hawa ambao wamejitolea kutoa huduma ya usalama, na tunasema asante sana. Kuna masuala ambayo yamezungumziwa hapa inayoguza utoaji huduma ya kaunti, moja yapo ikiwa ni issuance of licenses aswa kwa liquor, na ningependa kusema kwamba hizo approvals na hizo licenses inatolewa ukiwa na what we call a multi-agency team ambao pia wako ndani. Kile ningependa kuzungumza
ni tuangalie sana masuala ya interest, kwa sababu kuna wale ambao pia ni wanabiashara kati yetu. Isiwe kwamba kwa sababu polisi ama mtu fulani ambaye anafanya kazi kwa serikali ana own baa mahali, tutaweza kuruhusu ama kumisuse hiyo utoaji leseni. Let us relook into conflict of interest. Isiwe kwamba ni sisi tunastahili kufanya jambo na ni sisi bado ambapo tunarudia kusabotage kazi ya utoaji huduma. So I want us to be very keen on that ili tuweze kunyosha mambo. Nimezungumziwa masuala ya lighting, especially kwenye towns. Hiyo ni jukumu letu kama county, and I want to promise you that tutatoa lighting especially under our pillar ambaye tunasema livable towns. Tunafanya juhudi, Mheshimiwa Waziri, kuhakikisha tumelight up towns zetu, na hiyo tutaendelea kufanya ili tuboreshe usalama. Nimesikia mambo ya mabarabara. Kweli national government wako na sehemu yao, lakini pia county government iko na nafasi ama iko na jukumu lao la kuhakikisha kwamba mabarabara zetu zimetengenezwa. Na just as a point of information, kuna resources mingi sasa tumeleta kutoka kwa wabunge kuleta kwa county ya RMLF, na hizo zimeshaingia. Kwa hivyo mtaanza kuona barabara nyingi zikiwa zinatengenezwa kwenye county yetu, na tutafanya hivyo. Tutaajibika sisi pia kama wana county. La mwisho ni kwamba ninashukuru kwa sababu maofisa hawa wanafanya kazi na maofisa wa county. Mheshimiwa Waziri, kwa upande wetu wa county tuko pia na administration. Tuko na sub county administrator ambaye ni level ya DCC, tuko na ward administrator, na tuko na village administrator ambayo anasimamia mahali chief anasimamia. Na tumekuwa tukiencourage wale wa national government pamoja na wa county washikane, wahakikishe kwamba utoaji huduma wametoa kwa pamoja. And I think they have been working perfect, and we want to appreciate you for that coordination and that gelling in giving service to our people. Tunawashukuru na naamini kwamba kazi itazidi kwenda mbele. Kuna town yetu ya Kitengela finally. Mheshimiwa Waziri, jua wewe ni mheshimiwa ambaye uko na uzoefu kwa masuala ya barabara, na sasa uko katika mambo ya usalama, lakini kuna traffic ya ajabu ambayo iko katika town yetu ya Kitengela. If there is a way you can help us kwa serikali kuu, tuone kama tutapata a diversion ama tunaweza a bypass, kwa sababu maofisa hawa wanang'ang'ana sana kujaribu control traffic. Tutasaidika sana na kutakuwa na free flow ya traffic katika town yetu ya Kitengela. Mimi nimesema asante. Mungu awabariki. Tunawatakia kila laheri, na sisi sote tutashikana tutoe huduma kwa watu wetu. Mimi pia niko katika broad based, na mimi nasema 2 term tukisonga mbele. Basi nichukue fursa hii ya kipekee kumwalika Mheshimiwa Waziri wetu atoe remarks zake za mwisho ili tuweze kufunga kazi hii. Asante sana. Karibu Waziri. Thank you. Mashisho, tupigie makofi. Please ketini tumalize. Mimi nimeshukuru sana
Si nyinyi mmeona hata mko patient, ndio? Mmekuwa watulivu sana. Na mimi si nimekuwa mtulivu pia. Ya sisi so wote tumekuwa watulivu. Unajua hawa asubuhi waliniuliza hii mkutano itachukua muda gani? So tutamaliza tu 1 hour. Nikaambia mpaka saa 1. Saa hizi ndio wanasema kumbe inafika saa 1. Sisi ndio tuko na experience. Tulimaliza Turkana 7:30 usiku, na most of the others imekuanga saa 12, na naona yenu pia imeisha saa 12. Kwa hivyo wameongea ukweli, wamesema mambo mengi, ile ya mambo ya Ngong pale is attending, and we get an opportunity also to listen to the issues they face in their own county. Pia nashukuru kwa yale wabunge wamesema, these MPs we work, these are my friends, all of them are my friends, na kweli wanatetea hii county sana kwa mambo ya infrastructure, barabara, nini. Tumekaa chini, hakuna vile hata mkiambia Parashina aseme 2 term ama asiseme 2 term, hakuna venye huyu ataenda. Unajua kila kitu tumemfanyia yenye aliomba, so akipiga kona sisi tutawache yeye apige kona, tunaenda na wananchi tunasonga venye tunaenda. Lakini hakuna ni mwoga tu kidogo sometimes, lakini uoga ni kwa sababu kidogo alikuwa amechelewa mahali fulani, lakini hako sawa. At least naweza waambia sio moja ya wale ameorganize goons kwa hii county kuchoma vitu na nini, hapana. Hayuko hapo, na sijasema ni nani, lakini at least he is minus yeye. Pia ningependa kusema kwamba hapa Kajiado nakubaliana na Memusi mheshimiwa. Lazima afanye something kwa area. Nashukuru DG na nawashukuru viongozi wote MCS DG kwa kuwa na mimi na kuwa pamoja kusikiliza watu wetu. Hii haitaenda in vain. Hao watu pia they will reciprocate in kind when the time comes. Na Chief, Assistant Chief, OCS, nikikuja huko penye unafanya kazi, salamia mimi. Sasa unajua sasa yenye imebaki kwa Kajiado ni mimi kukuja huko, tukikuja kufungua hizi administrative units, tukikuja kufanya kazi, make sure umenisalimia. Umesikia Assistant Chief? Hata kama ni baridi, mmesikia? Na Chief mmesikia? Hata ukikataa kunisalimia shauri yako. Unafikiria nitakusalimia bure? Lazima kuna kitu nitaongeza. Ama hamkusikia ile mzee alisema hapa Murkomen ni mkarimu. Najua alikuwa anajaribu kusema nini, lakini nilielewa ni sawa vile tutapanga.
lakini tusalimiane, tufanye kazi pamoja, tusaidie nchi yetu, na ile yote mmesema, I will work very hard kuhakikisha imefanywa. Pia chiefs na assistant chiefs wameniuliza wanataka kukaa chini na rais. Hata Wakajado mnataka hivyo? Ama ni wale tu wa penye nimetoka? So we will see how we organize regionally, ndio tukutane maybe Kajiado na Narok na maybe 2 other counties, wanaweza kutana na rais ingine kidogo namna hiyo. Lakini kabla hamjakutana, mimi nataka ninyoroshe ile vitu mlisema, ndio msiende kunistaki. Ikuwe mnaenda tu mnaenda kusema asante. Si namna hiyo? So lazima ningangane hiyo kazi iende mbele. Thank you IG and your team and our security team for the good job. Mungu awabariki na Mungu awapatie neema. Asanteni sana. Mungu awabariki. So tutafunga na the national anthem ya kufunga.